Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Wagombea wa nafasi ya urais waahidi maendeleo kwa Watanzania huku wakisisitiza suala la amani nchini. Serikali yaongeza nguvu kukabiliana na uoni hafifu. Na katika habari za kimataifa, mfumo mpya wa kuvuka mipakani waanza barani Ulaya. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi kwa wakazi wa wilaya ya Mbogwe mkoani Geita kuwa iwapo atapata ridhaa ya kuongoza tena katika kipindi kijacho atashughulikia changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa wilaya hiyo, ikiwa ni pamoja na kata ya Masubwe. Taarifa ya mwanahabari wetu Josephine Kaponya anasomwa hapa studio na Nizia Masinde. Dr. Samia ametoa ahadi hiyo wakati akinadi sera za ilani ya chama hicho kwa wakazi wa kata ya Masumbo wilayani Mbogwe Oktoba 12, 2025, ambapo amebainisha kuwa katika wilaya ya Mbogwe serikali yake imeboresha huduma za upatikanaji wa maji kwa kiwango kikubwa, akisema kuwa 86% ya wakazi wanapata huduma ya maji na iwapo atapata ridhaa ya kuongoza atahakikisha 14% iliyosalia inapata huduma hiyo. Kwa hiyo najua kwamba kuna kata ambazo bado zinakabiliwa na upungufu, hususan kipindi hiki cha kiangazi, ikiwemo kata ya Bunigonzi, Mbogwe, Ushirika, Ilolangulu, Isebia mpaka kule Ngemo na Chikobe. Najua wakati huu wana shida sana ya maji, lakini habari njema ni kwamba tayari tuna mradi wa shilingi bilioni 4,300,000 wa kuboresha huduma ya maji katika miji midogo wa Masumbwe unaotegemea maji kutoka Ziwa Victoria. Mradi huu umefikia 68% kukamilika, na niwahakikishie kwamba tutaukamilisha ili kuondoa kabisa kero ya maji. Akiwa Mbogwe, Dr. Samia ameeleza serikali inakwenda kunyanyua sekta ya maziwa pamoja na kuweka viwanda vitakavyochakata maziwa ili yawe bidhaa na wafugaji wake waweze kunufaika kiuchumi. Zangu wa Bukombe, unapokuwa na mtoto ambaye ana tabia mbaya kidogo, mama anapopika na kufinika nyama jikoni, mtoto anakwenda kudokoa ile nyama na kula. Sasa wazazi wengine atamchapa yule mtoto mpaka yule mtoto aseme hapa nimezaliwa. Lakini wazazi mwingine nikiwemo mimi, kama mtoto ana tabia hiyo, kwenye zizi kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, nitachinja wanyama nipike ndani, watoto wale mpaka wakinai. Nitawalea namna hiyo, na ndivyo nilivyofanya kwa upande wa madini. Vijana wangu wa Bukombe hawa walikuwa wanakwenda kuniibia madini kule wapi, Muyowosi, sijui Kigosi, Muyowosi, walikuwa wanakwenda kuiba, lakini rasilimali ile Mungu ameishusha hapa Bukombe iwafae vijana hawa. Sasa kuliko wakaibe, wakamatwe, wapigwe na askari wa hifadhi, wapelekwe mahakamani, nikasema hapana. Nikamtaka Dr. Doto Biteko na wenziwe serikalini wakae waangalie jinsi takavyoweza kufanya rasilimali ile iwafae vijana wa Bukombe. Kwa upande wake, mgombea ubunge jimbo la Bukombe ambaye ni naibu waziri mkuu wa Tanzania Dr. Doto Biteko ameeleza utekelezaji wa miradi iliyofanywa na serikali, huku akimwahidi Dr. Samia kuwa chama hicho kimejipanga vizuri ifikapo Oktoba 29 mwaka 2025 wananchi wa Bukombe watahakikisha wanapiga kura kwa wingi. Mgombea wetu, Mungu akubariki sana. Hatuna cha kufanya wana Bukombe. Sisi kazi yetu moja ni kuinua mikono yetu na kumwomba Mungu kwa ajili yako. Moja, akupe afya njema. 2, mipango mizuri ulionayo kwa ajili ya taifa letu na sisi watu wa Bukombe. Mungu akupe kibali itokee, tena itokee mapema ili iwe alama kwa ajili yetu na vizazi vinavyokuja. Mungu ametupa taifa zuri sana na akatupendelea. Ametupa uongozi mzuri sana ambao wewe umekuwa kiongozi wetu kwenye nchi yetu
na maendeleo tunayaona. Bukombe oye! Nao baadhi ya wagombea ubunge wamemhakikishia mgombea huyo ushindi kwa wananchi kutokana na utekelezaji wa ilani ya chama ya mwaka 2020 kutekelezwa kwa kiwango kikubwa. Nikisimama kukuombea kura mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya urais. Jamani ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama. Yale yote ambayo ameyafanya mama yetu tunayaona na tunayashuhudia kwamba mwenyekiti wetu na mgombea wetu kwanza ni mchapakazi, uongo kweli? Kwanza ni jasiri, lakini mwenye maono mapana na makubwa kwa taifa letu la Tanzania. Mgombea wetu aliweza kuchukua kiti cha urais katika kipindi ambacho tuliondokewa na mpendwa wetu, mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini kwa miaka hii minne ambayo mama aliweza kusimama, ameweza kufanya na kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake, lakini hakuishia hapo. Ameanzisha na ya kwake mipya, naye ni kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mwalimu, wanawake wamenituma ni kushukuru kwa sera yako nzuri ya kuwapa elimu wanafunzi wa Tanzania kwa kuondoa ada. Watoto wetu tangu elimu ya awali mpaka kidato cha 6 wote wanasoma bure bila kulipa ada. Mama, tunakushukuru sana kwa sababu kwa kufanya hivyo umetusaidia sisi wazazi. Wananchi nao wametoa maoni yao kueleza imani yao kuhusu mgombea wao kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mama kwa sababu amefanya mambo mazuri mengi ikiwemo umeme amekamilisha vizuri. Kanisa langu sasa wanafurahi, mpaka watoto wadogo wanashangilia wanapoingia, wanaposikia muziki unalia kwa ajili ya umeme. Bado ninaona miundombinu iko vizuri, kila kitu kiko vizuri, kimeendelezwa vizuri. Nimetembelea Busisi pale nikaona daraja limekamilishwa vizuri. Kazi zote alizozifanya mama ni kazi nzuri sana. Kwa kweli mimi pamoja na familia yangu na wote ambao nilio nao karibu nimewashawishi, tunakwenda kutiki moja kwa moja. Nashamda kumchagua rais wangu Samia, nimpigie kura awe rais wetu wa Tanzania. Namzungumzia tu mabinti wenzangu wajitokeze kwa wingi, tumchague atuongoze taifa letu. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan leo Jumapili Oktoba 12, 2025 amefanya ziara yake ya kampeni mkoani Geita katika jimbo la Bukombe, Masumbwe na Runzewe. Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF Gombo Samandito Gombo amewahimiza Watanzania wote wenye sifa ya kupiga kura kujitokeza kwa wingi kushiriki kwa amani katika zoezi la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba, ikiwa ni kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Taarifa iliyoandaliwa na Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma inasomwa hapa studio na Veronica Gelvers. Akizungumza na waandishi wa habari akiwemo mkoani Ruvuma, Gombo amesema kuwa zoezi la kuwachagua viongozi ni haki ya kikatiba kwa kila Mtanzania mwenye sifa na ni njia ya halali ya kuleta mabadiliko chanya nchini. Aidha, ametoa wito kwa Watanzania kuilinda tunu ya amani iliyopo nchini kwa kujiepusha na makundi au watu wanaochochea uvunjifu wa amani kuelekea na wakati wa uchaguzi. Niombe Watanzania kwa mara nyingine wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura siku ikifika ya tarehe 29. Mabadiliko ambayo Watanzania wengi wanayataka, wangependa kubadilisha serikali, wangependa kubadilisha chama tawala, yanapatikana siku ya tarehe 29, siku ya uchaguzi. Kwa hiyo wasiingie kabisa kwenye yale makundi ambayo yanawahamasisha kuandamana kutokwenda kupiga kura. Wasiingie kabisa kwenye kusema kwamba wavuruge uchaguzi. Tunayo njia nzuri kabisa ya kuhakikisha tunabadilisha uongozi wa Tanzania bila tatizo lolote kwa njia ya kura. Gombo
ameahidi kuwa endapo Watanzania watakikabidhi chama cha CUF dhamana ya kuongoza taifa, serikali yake itaweka mfumo rafiki wa kodi kwa kila Mtanzania, sambamba na kuboresha uwazi na ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya taifa. Amesema kuwa bajeti ya kwanza ya serikali ya CUF itakuwa na makadirio ya shilingi trilioni 200 ambayo itatumika kufanikisha mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii nchini kwa kuboresha huduma muhimu za kijamii kama vile afya, elimu na miundombinu ya barabara kwa lengo la kuinua ustawi wa maisha ya wananchi. Ni nyingi sana aina za kodi ambazo watu wanalipa. Sasa CUF tumekuja na utaratibu wetu sisi ni kwamba introduce kodi moja tu. Mwenye kipato cha shilingi 10,000 kwa mwaka atalipa asilimia hiyo, kama ni 1 kama ni 2 kwenye kile anachokipata kwa mwaka. Lakini tunataka pia mtu ambaye anapata sana alipe sana kulingana na kiwango chake, na kwamba CUF tunatarajia tuanze sisi kwenye mwaka wetu wa fedha, kama tukipata ridhaa ya wananchi, tuanze na budget ya trilioni 200. Hii bajeti itatuwezesha sisi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo tunazisema za bure kwa Watanzania, ambazo ni huduma za haki. Asante sana Veronica kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha wakulima AFP Kunje Ngombale Mwiru amewaomba ridhaa wananchi wamchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuondoa kero na malalamiko yao yanayohusu changamoto zinazowakwamisha maendeleo, huku akiahidi kuanzisha utaratibu mpya akiwa rais wa Tanzania kwa kuwashughulikia mafisadi watakaobainika kutafuna fedha za rasilimali za Watanzania na kusababisha kukosekana kwa huduma muhimu za kijamii. Taarifa yake Joseph Ndau inasomwa hapa studio na Veronica Gelvers. Kunje Ngombale Mwiru ameyasema hayo kwa wananchi wa Tabora mjini, eneo la soko la Kachoma, akiwaomba wamchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikapo Oktoba 29. Watanzania wamechoka malalamiko kwa sababu ya mafisadi wachache wanafisadi pesa za umma. Na ukitaka kuongoza nchi yote duniani inapata maendeleo, wameweka maheshimiano kwenye pesa za umma. Wao wana kawaida ya kukimbilia Ikulu. Mimi nitakaa ndani ya miezi 2 bila kwenda Ikulu, mpaka idara ya usalama inichimbie bwawa la mamba pale ili niweze kupambana na mafisadi. Akizungumzia miundombinu ya barabara, mgombea huyo amedai serikali yake itajenga barabara za zege nchi nzima, kwa kuwa barabara za rami zina gharama kubwa ataziondoa. Kwa hiyo lami inatugharimu sana. Nimeamua kama serikali yangu nitaponda mawe, kila wilaya nitaweka klasha la mawe, vijana hawa waweze kupata ajira, tuweze kumwaga barabara ya zege. Hiyo ndio Tanzania inayohitaji. Kuhusu vipaumbele vingine ikiwemo elimu na afya, Kunje hakuviacha nyuma. Kituo hakina miundombinu mizuri, madaktari wanakaa mbali. Nilichokipanga serikali yangu ya mchaka, nitaweka nyumba za wafanyakazi wa zahanati ili wasiwe mbali na kituo cha kutibiwa binadamu kama nyinyi wazalendo. Mkinichagua tarehe 29, shule zote nitafunga internet kwa ajili ya mawasiliano. Tabora wewe! Mbivu na mbichi ni Oktoba 29 mwaka huu. Wananchi wataamua wenyewe ni nani atatosha kuwa rais wa 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Veronica Gelvers kwa taarifa hiyo. Mkoa wa Geita umeendelea kuboresha huduma za macho, ikiwamo kuongeza idadi ya wataalamu wa macho, vifaa vya kisasa vya kutolea huduma hizo, pamoja na kuboresha miundombinu uwezeshi. Aidha, huduma ya upasuaji wa macho imeanzishwa rasmi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu. Akizungumza wakati wa hafla ya upimaji wa macho iliyofanyika katika hospitali hiyo, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Stephen Mwaisombwa alisema kuwa uoni hafifu ni tatizo linaloweza kutibiwa na serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana nalo. Penda macho yako, simulizi yako ni mwanga kwa wengine. Kauli mbiu inalenga kuhamasisha makundi yote katika jamii kujitokeza kupima afya ya macho na kupata ushauri stahiki
kama ishauriwavyo na wataalamu katika kutambua umuhimu wa huduma za macho nchini. Lakini pia serikali imewekeza katika sekta ya afya, hususan huduma za macho kwa kuboresha miundombinu ya kutolea huduma, uwepo wa vifaa tiba pamoja na uwepo wa madaktari bingwa wa macho ili kusogeza huduma hizi karibu na wananchi, ikishirikiana na wadau mbalimbali wa huduma za macho nchini. Upande wake, mratibu wa huduma za macho mkoani Geita Bi Hanathi Musa alisema kuwa licha ya mafanikio yaliyopatikana bado mkoa huo unakabiliwa na changamoto za maradhi ya macho ikiwemo allergy ya macho na uoni hafifu kwa watoto. Walikuwa na allergies ya macho, upungufu wa upeo wa macho kuona na uoni hafifu, yani kwa kitaalamu tunasema refractive errors. Mtoto wa jicho, shinikizo la jicho ambalo tunaita glaucoma kwa kitaalamu, pamoja na matatizo ya pazia la jicho yani retina yatokanayo na sukari na upungufu wa vitamini. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kuishukuru serikali kwa kuweka msitizo katika kuboresha huduma za macho katika mkoa wetu. Naye mwakilishi wa shirika la KCCO nchini Tanzania Peter Kileo amesema kuwa dhamira ya shirika hilo ni kuhakikisha wananchi wote wakiwemo wale wa kipato cha chini wanapata huduma bora za macho kupitia mradi wa kusaidia wenye uoni hafifu unaotekelezwa na shirika hilo. Mwananchi wa kawaida ambaye hana kipato ataweza kupata huduma za afya ya macho, lakini pia tunahamasisha wananchi wachangie huduma kwa sababu tunataka hizo huduma ziwe endelevu. Hakuna mtu atakayekuja hapa akose huduma kwa sababu hana kipato. Baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma hizo walishukuru serikali na wadau wa afya kwa jitihada hizo, huku wakisisitiza kuwa elimu ya utunzaji wa macho iendelee kutolewa mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ili kuongeza uelewa wa kuchukua tahadhari mapema. Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Kituo cha msaada wa sheria cha Everlasting Legal Aid Foundation ELAF kimetaka jamii kushiriki uchaguzi kwa kujitokeza kupiga kura Oktoba 29 mwaka huu na kuepuka fikra potofu za kususia uchaguzi ama kufanya maandamano, kwani uchaguzi ni suala la kikatiba na ni haki ya kila mtu mzima. Mrisho Mapeo anayo taarifa zaidi. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Everlasting Legal Aid Foundation Dr. Hamis Masudi, ambapo amesema ni muhimu kwa kila mtu kushiriki zoezi hilo Oktoba 29 kwa amani bila kubughudhiwa, kwa kuwa ni suala la kisheria na kuleta vurugu ni kosa kisheria. Shiriki uchaguzi, hii ni haki ya kikatiba. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa kila mtu anapaswa kuitumia haki zake. Lakini kuna yule mwingine ambaye anasema ingawaje ni haki yake ambayo ipo kwenye katiba, lakini yeye ana imani yake nyingine. Wanaamini kwamba yule nimemtaka mimi naona kama chama changu hakishiriki katika chaguzi huu. Ambapo alikuwa anaamini labda viongozi wazuri ningeweza kuwapata sehemu fulani. Wanaamini, wanasema kwamba wao wanataka reform na chama kimejitoa. Sasa kama wewe unaona kabisa unajijima haki yako ya kwenda kushiriki, haki ya kupiga kura, usimbuguze mwenzako ambaye anataka kuitumia haki ya kwenda kupiga kura. Kwa kila mtu aamini katika imani yake, lakini tujue kwamba uchaguzi ni toka la kisheria, uchaguzi ni toka la kikatiba. Katika hatua nyingine, kituo cha msaada wa sheria cha Everlasting Legal Aid Foundation kimewasilisha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waraka wa mapendekezo ya sera ya kuzitaka mahakama zote nchini kuwa na utaratibu wa matangazo ya moja kwa moja, yani live streaming kupitia YouTube ama tovuti rasmi ya mahakama kwa kesi nyeti ikiwemo uhaini na ugaidi, ili jamii ipate haki ya kufuatilia mienendo ya kesi hizo. Akizungumzia sera hiyo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa Everlasting Legal Aid Foundation Dr. Hamis Masudi amesema lengo la kuwasilisha mapendekezo ya sera hiyo ni kuimarisha upatikanaji wa haki ya kufuatilia mienendo ya kesi nyeti kwa wananchi wanaohitaji kufuatilia kesi hizo, huku akitolea mfano wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Tunaamini kwamba mahakama hii ya kidigitali itachochea na italeta amani zaidi kwa makundi yote. Ni kwa sababu jamii au umma na katiba kiujumla imetambua swala zima la haki kupatikana kwa wakati basi kufungwa na masharti ya kiufundi, na imezingatia haki ya uwazi, yani ya hadhara. Ndio maana kuna mahakama ya wazi, nasema open
open court. Na mahakama ya wazi ni moyo wa utawala wa sheria. Kutakapokuwa kunakosekana kwa uwazi katika jamii, hazila mbalimbali kwa kuwekewa masharti ya kiufundi, hii hujenga mashaka, hofu na kuchochea kufifisha imani ya jamii dhidi ya mahakama. Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Mgombea nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Angela Kairuki, ameendelea na kampeni zake kwenye kata ya Kwembe na kuhakikishia wananchi kuwa endapo atapata ridhaa atahakikisha huduma za afya zinaimarika, hususan huduma za mama na mtoto. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeyo. Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika eneo la Luguluni kata ya Kwembe wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, Kairuki amesema anatambua kuwa tayari serikali imefanya juhudi kubwa kuimarisha huduma za afya, lakini endapo atapata ridhaa atahakikisha huduma hizo zinaimarika zaidi, huku pia akiahidi kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi. Najua iko mitaa ambayo bado haina zahanati wala vituo vya afya, ikiwemo Msakuzi pamoja na Mpakani, na tunajua wana changamoto kubwa katika huduma ya afya mama na mtoto. CCM oye! Lakini kwa upande wa maji, lengo letu ni kuhakikisha tunafikia kiwango cha upatikanaji kwa asilimia ya juu kabisa, kuhakikisha kwa wale ambao bado hawana mtandao wa maji safi na salama, na kwenyewe tujitahidi waweze kufikishiwa huduma hiyo. CCM oye! Aidha, Kairuki amezungumzia mikakati ya kuboresha miundombinu ya barabara na mazingira ya kutolea huduma za elimu ili kuhakikisha watoto wote walio katika umri wa kusoma wanapata elimu bora ili kuweza kuandaa maisha yao ya baadaye, kwani serikali inatambua umuhimu wa elimu katika maisha ya kizazi kijacho. Hivyo amewataka wananchi kujitokeza kupiga kura Oktoba 29 na kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wananchi wenzangu wa Kwembe, licha ya mafanikio yote hayo niliyoyataja, bado najua changamoto haziwezi kukosekana. Nimepita katika mtaa kwa mtaa, zaidi ya mitaa 39 tayari nimeshaipitia. Changamoto nazifahamu na naendelea kuifanyia kazi, na niwahakikishie tutazitatua. CCM oye! Tunajua umuhimu wa barabara ya Luguruni Kwembe Kisopwa, tunajua umuhimu wa barabara ya Malamba Kwepe Marugu, na tunajua zimekuwa zikichelewa kupata lami, lakini ikiwemo pia barabara za mitaa ya Mpakani, Msakuzi, Kingazi, na zenyewe zimekuwa zipitiki muda wote. Najua kwa upande wa elimu, baadhi ya mitaa yetu ikiwemo mtaa wa Mpakani haina shule ya msingi wala shule ya sekondari, lakini vile vile tunazo shule ambazo zimechakaa sana, na haswa shule zetu kongwe ikiwemo shule ya Amani na Kwembe pamoja na za Kingazi na zinginezo katika mitaa yetu, na zenyewe pia tutafuatilia ziweze kukarabatiwa. CCM oye! Kwa upande wake, mgombea nafasi ya udiwani kata ya Kwembe Kawina Konde amewataka wananchi kujitokeza kupiga kura Oktoba 29 na kuchagua maendeleo kwa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya rais, mbunge na diwani. Namuombea kura Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, kura za ndio. Namuombea kura dada yetu, mama yetu, ndugu yetu Mheshimiwa mbunge Angela Jasmine Kairuki. Na mwisho najiombea mimi mtoto wenu, mkwe wenu, shemeji yenu, ndugu yenu, kura za ndio ndani ya kata ya Kwembe. Kwembe oye! Kwembe oye! Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Mwenge wa Uhuru umetembelea wilaya ya Kyela na kufanya ufunguzi wa mradi wa maji katika kata ya Ipinda, ambapo ufunguzi huo umefanywa na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Ismail Ali Usi. Mradi huo unategemea kuleta mabadiliko katika jamii zao kwa kupata maji safi na salama. Taarifa Daniel Simarta kutoka Mbeya inaarifu zaidi. Akitoa salamu kwa wananchi wa Ipinda, ndugu Ismail Usi ameshukuru kwa kupokea Mwenge wa Uhuru na kusema kuwa mradi huo utakuwa msaada mkubwa kwa jamii hiyo, ambapo mradi huo unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa kushirikiana na wadau wengine. Leo hii hiki ambacho tumekiona mahala hapa, tumeenda kuonesha imani kubwa kwa wananchi katika eneo hili,
Ni imani yangu wananchi wa Ipinda na wananchi wa wilaya hii kwa ujumla kwa kweli wanaendelea kujionea faraja kupitia miundombinu ya maji. Wingi wa wananchi kujitokeza mahala hapa ni ishara na ni dalili nzuri ya kwamba wananchi kwa kweli wamepokea miundombinu ya maji katika maeneo yao. Ni jukumu la kila mwananchi wa Ipinda kuthamini na kulinda miundombinu ya maji. Binafsi, taarifa ambayo imewasilishwa hapa na dokumentari ambayo nimeenda kuikagua kwa kweli imeonyesha wapi tulipokuwa, wapi tulipo na wapi tunapoelekea kupitia miundombinu ya maji. MBEAUSA imefanikiwa kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa Ipinda kwa kutumia teknolojia ya kisasa na utaalamu wa kibobezi, ambapo mradi huo umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 705 na utawezesha wananchi zaidi ya 10,000 kupata maji safi na salama. Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 katika kuenzi kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 6 ya kumtua mama ndoo kichwani. Mradi utakapokamilika utanufaisha zaidi ya wananchi 10,000 kwa kupata huduma ya maji safi na salama kwa urahisi na kuboresha afya na ustawi wa jamii kwa kupunguza magonjwa ya mlipuko. Aidha, mradi huu utachochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa kata ya Ipinda na maeneo ya jirani. Wananchi wa Ipinda wamefurahi kupata mradi huo wa maji, wakieleza kuwa walikuwa wanapata shida kupata maji kabla mradi huo kuanzishwa, na wanashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha upatikanaji wa maji safi na salama. Kuingia kwenye kijiji cha Ipinda na kata ya Ipinda utaleta manufaa makubwa sana, kwa sababu watu wanaongezeka kwa wingi. Kwa sasa hivi mpaka leo hii tuna wakazi 12,066 kwa kijiji cha Ipinda, na maji yalikuwa machache, lakini toko umeingia huu mradi, kwa sasa hivi yale makali ya upungufu wa maji unaendelea kuwa mzuri, lakini tunategemea kuwa tutapata maji ya kutosha, na mifereji imechimbwa humo mitaani, bado tu wamelaza bomba na kuyapitisha yale maji. Hapo zamani kwa kweli tulikuwa changamoto kubwa kwa ajili ya maji tulikuwa tunapata shida, visima vilikuwa ni vichafu, lakini sasa hivi tunashukuru tunapopata maji. Nafikiri tutanufaika wananchi wa Ipinda kwa sababu mabomba wametuletea mengi sana, na huu mradi nafikiri ukiimarika wananchi tutafurahi, tutanufaika zaidi na tutapona habari ya kuhangaika wakina mama wametutua ndoo kichwani. Asante sana Daniel Simarta kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa bado kundi la watoto wa kike linakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fursa sawa, ujuzi, teknolojia pamoja na ajira, hali ambayo imekuwa ikiathiri ustawi wa mtoto wa kike. Gulaki Msola anaeleza zaidi. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na baadhi ya mabinti katika jukwaa la Ajenda Msichana, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike ulimwenguni, ambapo akizungumza mkurugenzi wa taasisi ya Magesa ambaye pia ni mwanaharakati akiwa bado ana umri mdogo, Georgina Magesa, ambaye amezungumza pamoja na baadhi ya mabinti kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, wamesema ndani ya nchi ya Tanzania kundi hilo la mabinti linakutana na changamoto mbalimbali, hususan katika kupata elimu bora pamoja na fursa za ajira kutokana na ukosefu wa usawa katika ujuzi na teknolojia ikilinganishwa na kundi la watoto wa kiume. Bado wasichana wengi nchini na duniani wanakutana na changamoto zinazowazuia kufika ndoto zao kamilifu, ikiwemo upatikanaji mdogo wa elimu bora, ukosefu wa ujuzi wa kiufundi na teknolojia, na pengo kubwa la ajira linalosababishwa na ukosefu wa fursa sawa. Changamoto hizi zinapunguza uwezo wa msichana kuchangia ipasavyo katika maendeleo ya taifa letu. 2050 nini tunachokihitaji? Tunahitaji 2050 tupate wasichana walio bora, wanawake walio bora, wenye kujua kujisimamia, wenye kujua kujieleza, wenye kujua nini anataka na nini ambacho hataki. Tusiweze kufanyiwa maamuzi. Kuna muda wa kufanyiwa maamuzi na muda ambao sio kufanyiwa maamuzi. Akijibu changamoto za mabinti hao, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wakili Amoni Mpanju, amesema serikali itaendelea kuweka mazingira bora na salama kwa kundi la mabinti ili kukuza ustawi wa mtoto wa kike, huku akieleza kuwa serikali ya Tanzania itahakikisha inamuendeleza na kumthamini mtoto wa kike. Tutaendelea kushirikiana na nyie wadau mbalimbali, tutaendelea kushirikiana na Watanzania wote na jamii na wazazi na walezi kuhakikisha mtoto wa kike anazifikia haki zake zote za msingi,
anaendelezwa, anathaminiwa na anashiriki yeye mwenyewe kuchochea maendeleo katika kufikia dira yetu ya 2050. Ninajua zipo changamoto nyingi zimeelezwa, lakini niseme serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumekuwa tushirikiana na nyie na wengine ni mashahidi katika kuhakikisha tunaweka mifumo thabiti ya kumlinda mtoto wa kike popote hapa nchini. Hata hivyo, katika maadhimisho hayo, akizungumza kwa niaba ya taasisi mbalimbali ambazo zimeungana kufanya maadhimisho hayo, mkurugenzi wa taasisi ya Msichana Initiative Consolata Chikoti amesema jukwaa hilo la ajenda msichana limetoa nafasi kwa watoto wa kike kutoka maeneo mbalimbali kujadili na kuonesha mambo mbalimbali wanayokabiliana nayo ili kutafuta suluhu ya vikwazo hivyo ambavyo vimekuwa changamoto kubwa kwa watoto wa kike. Msichana Initiative na kwa niaba ya taasisi zetu shiriki tunajivunia kushirikiana katika jitihada hizi za pamoja za kuunda nafasi ambapo wasichana wanaweza kujipanga, kujieleza na kuchukua hatua juu ya mambo yanayowahusu moja kwa moja. Tunaelekeza maadhimisho ya siku hii katika kuhimiza upatikanaji wa elimu na ujuzi kwa wasichana, jambo lenye mchango mkubwa katika kuhakikisha wasichana wanapata na kunufaika na fursa mbalimbali ikiwemo ajira. Asante sana Goodluck Msolla kwa taarifa hiyo. Wito umetolewa kwa jamii kuwashirikisha vijana wa kiume kwenye kila hatua za maendeleo wanazopiga watoto wa kike, kwani kufanya hivyo kutaimarisha misingi ya usawa wa kijinsia. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha. Wito huo umetolewa wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike yaliyofanyika katika chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru kilichopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambayo yameandaliwa na kituo cha kitaifa cha utafiti na uhifadhi wa machapisho ya usuyo ya wanawake. Nguvu kubwa inatumika sana katika kuwajengea uwezo watoto wa kike, na hakika leo ni siku yao. Lakini tukitazama upande wa pili, wanapoenda huko duniani hawaishi wenyewe kama watoto wa kike, ni moja kwa moja wanajumuika na vijana. Kwa nafikiri kuwashirikisha vijana katika mkusanyiko huu ni jambo jema sana, kwa sababu na wenyewe wanaona wenzao wanafanya kitu gani, lakini na wenyewe katika mlolongo wanajibu kitu ambacho wanajifunza. Maadhimisho haya ni muhimu sana katika kuendeleza juhudi za kuhimiza usawa wa kijinsia, kutambua mchango wa mtoto wa kike katika maendeleo ya jamii na kumtia moyo ili aendelee kufikia ndoto zake. Tunayo dira yetu ya maendeleo ya taifa ambayo imeandaliwa, ambayo imekwisha zinduliwa, na hiyo dira ina misingi na sehemu za vipaumbele. Sasa tutaenda kuchambua kwenye misingi ya dira ya maendeleo na vipaumbele vyake. Kwenye vipaumbele hivyo, mtoto wa kike wa Tanzania leo anawezaje kuchangia, mchango wake ni upi? Nao baadhi ya wadau waliofanikisha tukio hilo kutoka shirika la Sauti ya Vijana Tanzania pamoja na Dunia Salama Foundation wanasema kukutana huko kwa wasichana na kupata fursa ya kujadiliana kunaleta mchango wa kufikia ndoto zao. Lengo kubwa la kukutanisha wasichana au mabinti au kutoka katika halmashauri ya Meru ni ili waweze kuzungumza kwa pamoja masuala ambayo yanawahusu katika jamii husika, nikimaanisha kwenye masuala ya afya uzazi, lakini sambamba hiyo kwenye masuala ya ubunifu, kwenye masuala ya kujikwamua na uchumi. Ninafurahia na inanipa matumaini kuonesha kwamba mtoto wa kike ana nafasi kubwa duniani, na mtoto wa kike akipewa kipaumbele ana nguvu ya kuendelea. Kwa mfano mzuri kabisa, Voice of Youth Tanzania nimenufaika sana kwa sababu wanatoa ujuzi ambao kuna ususi na ushonaji. Ni kitu kizuri cha kuonesha kwamba wana concern kuhusu wasichana. Maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike mwaka huu yenye kauli mbiu isemayo mimi ni msichana, kinara wa mabadiliko kwa Tanzania tuitakayo 2050. Asante sana Hazla Omari kwa taarifa hiyo.
Imeelezwa kuwa ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana nchini, wazazi na walezi wamehimizwa kuwaunga mkono wanafunzi wanaochagua kusoma masomo ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili yaweze kuwasaidia katika kujibu na kutatua changamoto ya ajira na kupunguza idadi kubwa ya vijana tegemezi katika jamii. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane na Innocent Oromo. Haya yameelezwa na mwenyekiti wa Baraza la Uongozi la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET Bi Benadetha Ndunguru wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Ruvuma ya kuzitembelea shule za sekondari zinazotoa mafunzo ya amali pamoja na taasisi mbalimbali zinazotoa mafunzo ya ufundi na ufundi stadi kwa lengo la kujionea jinsi taasisi hizo zinavyotekeleza majukumu yao ya kuandaa vijana kujitegemea kupitia kujiajiri. Bi Benadetha amesema moja ya malengo makuu ya serikali katika kuhuisha mafunzo ya ufundi na kuanzisha shule zenye mitaala ya amali ni kuhakikisha wanafunzi wanapomaliza masomo yao waweze kujiajiri au kuajiliwa, hivyo kusaidia katika kutimiza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 iliyolenga kwenye uchumi wa viwanda. Na madhumuni makubwa ya serikali katika kuhuisha ufundi na ufundi stadi ni kuwa na mafunzo yanayomwezesha au yanayotoa ujuzi kumwezesha anayechukua hayo mafunzo kuajirika au kuajiriwa. Tanzania imeweka azma ya kufikia nchi ya viwanda. Sasa ili kufikia nchi ya viwanda tunahitaji mafundi wazuri ambao wanakidhi soko la ajira katika sekta mbalimbali za viwanda. Lakini inatakiwa jitihada ya ziada ya kuweza kuwa na mawasiliano, kuwa na mazungumzo na wazazi na jamii ili watu waweze kuelewa kwamba ni nini manufaa ya kuchukua ufundi au ufundi stadi. Sisi kama baraza, ufundishaji wetu tunafundisha zaidi kwa vitendo. Tunataka watu wanapojifunza watende. Na tunashauri wazazi na jamii waweze kusoma kozi hizi kwa sababu ukimaliza huna haja kupata shida na kuangaika katika kutafuta kazi. Unategemea kwamba utatenda. Victory Matembo na Sister Maria Kapungu ambao ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo cha ufundi na mafunzo ya ufundi stadi cha Mission Peramio wamesema mafunzo wanayoyapata chuoni hapo yatawasaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto ya ajira mara baada ya kuhitimu masomo yao. Elimu ya VETA inatusaidia kujiajiri sisi wenyewe na kuweza kutusaidia kujikimu katika mambo mawili matatu katika maisha. So elimu ya VETA inakuwa ina umuhimu sana kwa sababu inatusaidia kupunguza umaskini na vijana kuweza kujiajiri sisi wenyewe. Wanawake wanaogopa katika ufundi wa magari, wanaona ni kama kazi ngumu, kazi ya kujitesa, lakini ni kazi ambayo ni nzuri na ina faida katika maisha ya kila mmoja wetu. Unaweza ukafungua gereji mwenyewe, ukafanya kazi mwenyewe na ukajiajiri mwenyewe, sio kutegemea ajira ya serikali. Hivyo nawasihi wanawake mjifunze ufundi. Asante sana Innocent Oromo kwa taarifa hiyo. Waziri wa zamani wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu ameomba viongozi wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo mkoani Mwanza kuendelea kuhubiri amani katika nyumba zao za ibada, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura Oktoba 29 mwaka huu. Emmanuel Mosha kamaenda taarifa zaidi kutoka mkoani Mwanza. Nyalandu ameyasema hayo katika kongamano lililowakutanisha viongozi wa dini ya Kikristo kutoka madhehebu mbalimbali mkoani Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na waziri huyo mstaafu, ambalo lilikuwa na lengo la kuhamasisha amani pamoja na watu kujitokeza kupiga kura. Inawezekana pia kanisa nguvu ambayo Mungu amewapa ni tu labda usio unaijua, lakini ni kubwa mno. Uwezo ulioko ndani ya kila kiongozi hapa, uwezo ambao uko katika kila jumuiya, kila kanisa, kila misioni, kila kusanyiko la watu, kuanzia wale watatu aliyesema Yesu wakiwa wawili watatu yuko na yeye yuko hapo, ni mkubwa kweli kweli. Nchi hii na misingi yake. Tulinde kwanza Oktoba hii. Asije katokea kijana miongoni mwa vijana ambao tunawaongoza katika imani akaumia
kwa sababu alisikiliza kelele zinazomwambia afanye kitu ambacho sicho. Kutiki, utatiki unavyoona, lakini kuondoka kwenda kupiga kura ni takwa la kikatiba. Mambo mengine watu wanaweza kujadiliana, na ndio maana tunaambiwa njoni tusemezane. Naye mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani mkoani Mwanza, Dr. Askofu Charles Sekelwa, ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa amani, huku akiwasisitiza viongozi hao kuendelea kuitunza amani na kutambua umuhimu wa uchaguzi. Sasa sisi ni wazee. Mimi nataka niwashauri neno moja, ndugu zangu mnaonisikiliza. Kazi yetu sisi kubwa ambayo hata hawa viongozi wameamua kutuleta hapa ni moja tu, ni ya kufanya ushawishi katika mambo tunayosadiki kwamba ni sahihi. Basi. Na hakuna kingine. Mwenye busara ufikirie. Kwa mimi nataka kuwashauri sana ndugu zangu ya kwamba tufanyeni ushawishi kwa yale tunayoona kwamba ni mema katika nchi yetu. Tukifikiria pia na sisi. Una watoto wako wanasoma. Vurugu ikitokea hautawahimiza asubuhi waende shuleni. Unafanya kazi kwenye ofisi fulani ndio inakupatia mkate. Vurugu ikitokea hautaangalia daradara iko wapi uende kazini. Na usipokwenda kazini chakula hamna. Na kama chakula hamna, lawama kwa baba. Hajaleta chakula. Baba naye anahofia uhai wake na uzima wake. Jema ni jipi? Jema ni jipi? Lipi ambalo lijema? Kwa mimi naombeni sana ndugu zangu, kila mmoja katika nafasi yake, na mimi nikiwa kama mmoja wa wazee katika jiji hili la Mwanza, ambaye nimeona mambo mengi katika mji huu. Tutumieni ushawishi wetu kuambia watu mambo ya kweli, ya faradhi, na ambayo yatatujenga sisi na jamii zetu na familia zetu. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa dini kutoka katika madhehebu tofauti wameahidi kushiriki vyema katika kuitunza amani. Tunao wajibu watumishi wa Mungu mkubwa sana wa kuilinda na kuitetea imani. Yesu anasema atakaporudi ataikuta imani, lakini sasa hatuwezi kuitetea imani hii kama hatuna amani kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, moja kwa moja sisi wote ni wadau wa kulinda amani kwenye taifa letu, ili kazi yetu ya kutangaza Injili na kumhubiri Kristo iwe nyepesi na rahisi Tanzania na ulimwengu mzima. Kweli haya mambo yanayotendeka na mambo yanayoweza kuonekana, viongozi wa dini wana nafasi kubwa, na hicho ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya. Moja, tumekuwa tukiendelea kuombea taifa hili kweli katika makanisa yetu, kuhakikisha amani ya nchi yetu inatunzwa. Lakini pia tunaendelea kufundisha na kuhamasisha. Akizungumza na viongozi hao, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema kuwa serikali itaendelea kutimiza wajibu, ikiwa ni pamoja na kusimamia haki. Kwa hiyo kauli zetu zina umuhimu mkubwa kwa faida ya nchi yetu. Kauli zetu zilenge kujenga umoja wa kitaifa. Nilikuwa nataka nisisitize kwamba serikali itaendelea kutimiza wajibu, lakini pia kusimamia haki. Sio serikali ni neno pana, linaanzia toka serikali ya mtaa, kuwafundisha watu wetu kwenye mitaa kama viongozi kusimamia haki na kuwataka wananchi nao kutimiza wajibu, kwa sababu neno haki linaambatana na nini? Wajibu. Asante sana Emmanuel Mashek kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Na katika habari za kimataifa, mfumo mpya wa kuvuka mipakani waanza barani Ulaya.